unawekeza na unapata watoto. Okay, naitwa Zenata Majaliwa Juma. Ni mama wa hao watoto waliokuwa wameibiwa. Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online. Bila shaka video hizi umezitazama ambazo zimezunguka sana kwenye mitandao ya kijamii, zikionyesha dada huyu ambaye anatajwa kuiba watoto Dar es Salaam na kuwapeleka mkoani Ruvuma. Sasa taarifa ambazo tumezipokea kutoka jeshi la polisi zimeweza kutoa ufafanuzi haswa kile kilichotokea. Hebu zitazame video hizi namna zilivyokuwa, na kisha moja kwa moja tutaungana na jeshi la polisi kusikia nini hasa ambacho kinaendelea, ama dada huyu imekuaje mpaka ameiba watoto hawa na kisa kizima kilikuwa. Tazama video hizi kisha tulitazame jeshi la polisi likitoa ufafanuzi. Dani! Mkubwa hapo ni kaza tu. Jamani! Wewe kwa kocha. Sogea pale mfano. Kuhusu huyu kijana. Hebu mfano angalia huku, angalia huku. Pita kule, pita kule. Pita nyuma. Acha mpaka amekuwa kama mshura bwana. Wewe unageuza mtoto wangu wewe mbwa wewe, hujazaa wewe mpumbavu wewe. Una adabu. Ni kweli. Wewe nani wewe? Wewe ni mwizi wa watoto. Mwizi wa watoto amekamatwa. Muuaji wewe unanibabaisha mimi kwa watoto wangu. Na wewe msaidizi wake, na wewe kwa ananiambia kwamba upate watoto wako mpaka utoe hela. Nyinyi mnajua hela nyinyi? Hamna, mimi nimekuwa. Unajua na wewe? Na watoto kwenye taifa habari leo hii. Aliniambia baba anakuja kuona familia nyumbani kwangu. Kumetokea tukio la wizi wa watoto wawili. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2020 huko Sarasara Dar es Salaam. Watoto wawili waliibiwa. Hadithi ni kwamba kuna mama moja alifika kwenye nyumba ya mama anaitwa Mary. Alipofika pale ilikuwa muda kidogo umeenda usiku, akaomba hifadhi ya kulala pale. Siku hiyo huyo mama mwenye nyumba alikuwa baba mwenye nyumba ambaye naye alimruhusu, akatafutia sehemu ya kulala kwa sababu alijitambulisha kwamba aliwahi kufanya biashara na huyo mama mwenyewe. Baada ya kulala kesho yake bwana akawa anaendelea na shughuli zake za kawaida za kutafuta maisha. Huyo mama akawachukua watoto wawili hao akawaambia anaenda kuwanunulia pipi. Wale watoto walisikia pipi wakakubali. Baada hapo alitoka nao, na baada kutoka nao akaamua kutokomea. Anaeleza kwamba alichukua bajaji, baadaye alichukua magari makubwa, ambalisha magari mpaka Morogoro, Morogoro mpaka Njombe, Njombe hatimaye mpaka Dar es Salaam. Tarehe 8 mwezi wa 10 2022 watoto hawa walipatikana Litola ipo wilaya ya Namtumba wakiwa wazima. Mtoto mmoja ana miaka 4 na ni mwanaume. Mtoto mwingine ana miaka 7 na ni mwanamke. Wote ni wazima, wana afya, ingawa sasa hivi tunawapeleka kwa wataalamu wa saikolojia kuangalia afya ya akili kama imekaa vizuri. Natoa wito. Jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma natoa wito kwa kina mama wote na wazazi wote kutowaamini watu na kuwakaribisha kwenye familia zao hasa wanapoonekana kuna watoto wadogo. Na kwa wale wanaoshiriki kwenye wizi wa watoto, jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma tutahakikisha kwamba tunapambana nao na tunawasaka popote walipo. Hatuwezi kukubali watoto waibiwe, na pale wanapoibiwa tutahakikisha kwamba wanapatikana. Niwahakikishie jeshi la polisi kwa taarifa yoyote ya wizi wa mtoto, iwe mfanyika Dar es Salaam, iwe mfanyika nje ya mkoa wa Dar es Salaam, nje ya mkoa wa Ruvuma au ndani ya mkoa wa Ruvuma, tutawatafuta na tutawapata. Litola kwanza kuna mtuhumiwa yule aliyeiba watoto amekamatwa. Ni mwanamke, ana miaka 40, kabila ni Mngoni, anaishi Mwenge Mshindo hapa Songea. Lakini alipofika nao hapa aliwapeleka kwa kaka yake kwenda kuwaficha kule Litola kijijini. Kwa hiyo unakuta watoto wa Dar es Salaam wamekutwa kijijini kabisa Litola. Huyu mama nadhani ana matatizo kidogo ya kisaikolojia. Hana mtoto. Ana miaka 40 lakini hana mtoto. Kwa hiyo tunadhani kwamba huenda aliwatamani wale watoto kwa sababu mtoto wa kiume na wa kike. Angependa labda kuwalea. Lakini sio hicho. Kwa wale wote wanaotaka watoto wafuate taratibu, waende ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii utaelekeza vizuri na kupata watoto. Haina maana kama uzai kwamba unaweza kukosa watoto. Kuna namna nyingi za kupata watoto ambazo unaenda tu ustawi wa jamii na kuelekeza unapata watoto. Okay, naitwa Zenata Majaliwa Juma. Ni mama wa watoto waliokuwa wameibiwa. Kuanzia Jumatatu nilikuwa sipo. Nikawa tunapigiwa simu na watu wa jirani kwamba kuna watu hapa getini kwako. Yaani kama vile kuna kitu wanavizia. Siku ya kwanza, siku ya pili nikawa nimerudi jioni. Kesho yake nilikuwa nimetoka asubuhi nimeenda ofisini kwangu. Napigiwa simu kwamba watoto hawaonekani. Sasa hapo wanajiandaa kwenda shule. Siku basi driver amefika ili waweze kwenda shule. Driver ananiambia mbona watoto hawatoki mama Ivana? Nikamwambia vipi, ikabidi nimpigie dada. Dada anasema mimi siwaoni, nilikuwa nawavalisha hapa nje wameondoka siwaoni. Baadaye nakuja kupigiwa simu na bodaboda. Ananiambia mama Ivana, kuna mama kapita yuko na watoto ni ndugu yako. Ila Ivana yuko na taulo tu na mwenzake. Ila wamenisalimia. Ila naumia kwa nini sijakupigia? Nikamwambia hapana wameibiwa. Basi aliponiambia kwamba wameibiwa, ikabidi sana nianze kupiga simu sehemu mbalimbali. Kupiga simu sehemu mbalimbali ndio kabanika kuna mwanamke mmoja nilikuwa nafanya naye biashara. Kumbe ndo alikuja pale alikuwa anawavizia wale watoto toka hiyo Jumatatu mpaka hiyo Jumatano walipowachukua. Tukatoa taarifa polisi. Polisi Madare. Baadaye tukapiga simu watu wa cyber na wakaanza kutupatia ushirikiano. Baada ya kugundua kwa yeye ndo kawachukua watoto, alikuwa hapatikani hewani. Hakupatikana hewani kabisa, lakini mwishowe alinipigia simu. Nilipokea simu yake kumbe anaongea na mwanangu. Akaniambia mama sisi tuko kwa aunti. Aunti nani? Tuko kwa aunti. Ndio kuchukua simu yake wakaanza kuitrack. Ameondoka Dar es Salaam saa 3. Tunaambiwa yuko Morogoro saa 4 usiku. Tunaambiwa yuko Njombe. Tunafika Njombe, tunaambiwa yuko Makambako. Watoto wako wana umri gani? Ivan ana miaka 7 na Ivan ana miaka 4. Okay, baada ya kugundua watoto wako wameondoka, ulichukua hatua gani mpaka leo umefika Songea? Niliwasiliana na baba yao, tukaenda kwenye vyombo vya sheria, tukapewa ushirikiano. Baada ya kuwatrack ikaonekana huyu mtu yuko safarini, anaelekea Ruvuma, maana ni mtu wa Ruvuma. Tukaamua kutafuta usafiri na kuanza safari. Mimi, baba yao na tukapata na maskari wawili kutoka Madare. Okay, baada kufika Songea na kukutana naye, labda alitoa sababu gani kwa polisi kwamba hatukuweza kumuona? Tumefika Morogoro tukaambiwa ameondoka tayari yuko Iringa. Tumefika Iringa hatukumpata. Tukapiga simu Njombe. Tulipofika Njombe ndo tukaambiwa ameondoka Njombe anakuja Songea. Tumefika Songea tukalipoti kituo cha polisi, tukaanza kutoa details zake, ndipo wakaanza kushughulika maafande. Inasemekana kwamba kuna viashiria kama vya ushirikina kidogo mpaka alichukua wale watoto. Aliwapumbaza kiakili sababu hata kipindi ndio tunaenda kuwapata wale watoto hawakuwa sawa, wako sawa. Yaani mpaka tunavyoongea wako sawa. Na hata mazingira tuliyokutana nayo watoto ni hatarishi sana. Labda baada ya kuna kuwapima watoto na kuangalia hali yao iko vipi. Hali yao sasa ndio inaanza kurudi japo kama bado haijarudi vizuri. Ila wanaweweseka sana watoto. Napenda nitoe shukrani za dhati kwa mume wangu ambaye ni baba wa watoto wangu. Amejitahidi sana, ameonyesha moyo wa kiwanaume. Shukrani zangu zingine ni kwa jeshi letu la polisi Tanzania. Jamani, polisi tunaona wanafanya kazi. Tunapenda kumshukuru Sergeant Samuel Rugamira pamoja na Sergeant Pamela kutoka kituo cha polisi Madare. Tunapenda kumshukuru mkuu wa kitengo cha cyber William Mziungu. Kwa kweli wameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Kumbe Tanzania polisi tunaona wanafanya kazi. Hiyo ndo ripoti kutoka mkoani Ruvuma. Hii hapa ni Msasa Online. Tafadhali subscribe ili usipitwe na stories zetu saa 24. Tupo Facebook bila kusahau Instagram pamoja na TikTok. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.